Fuda. Na ukimalizia, niko na zingine 15 hapa. Kujia. Alinichongoa ati baba yangu amezoea miraa mpaka yeye kula sukuma wiki na Big G. Alinichongoa. Wanafikiria mimi ni nyanya yao, si ndio? Leo watajua tofauti ya dhoroko na jahe. Wacha hiyo kitu wewe. Kwani lazima ipepetwe kama jiko ya Nafikiria gari ni ndege, chaitani. Is your mother? Wewe hata si wa gumi. Wewe ni wa kushunwa tu. Kidero. Kuja hapa. Baba anapanga saba saba vizuri alafu nyinyi mnakuja kuleta nyefnyef. Wewe na hii ghasia. Kita Dawidi, mimi ni Germany. Guess nyinyi ni nani?